Na mpenzi mtazamaji wa kituo hichi nambari moja cha Sam TV, ujambo na karibu. Viongozi wengi kutoka mrengo wa Azimio Moja wa Kenya hii leo Jumamosi waliweza kujumuika pamoja katika sherehe ya gavana wa Kilifi bwana Mungaro Maida Gideon, sherehe ya homecoming baada ya kuweza kuibuka mshindi katika kiti hicho cha ugavana kupitia kwa tiketi ya chama cha ODM. Kati ya viongozi waliohudhuria karamu hiyo ni pamoja na kigogo mkuu wa Azimio Moja wa Kenya bwana Raila Odinga, gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sherif, mwenyekiti msaidizi kwenye chama cha Jubilee David Murathi, pamoja na waziri wa utumishi wa umma ukipenda public service and agenda Bi Aisha Jomwa waliweza kufika. Na Aisha Jomwa aliweza kubwagwa katika uchaguzi uliopita naye bwana Mungaro walipokuwa wanatoana kijasho katika kiti hicho cha ugavana wa kaunti ya Kilifi kabla ya kuweza kuteuliwa kama waziri katika utawala wake Rais William Samoei Ruto. Mpenzi mtazamaji, hii leo ni mara ya pili kwake Aisha Jomwa ambaye aliweza kugura mrengo wa Azimio Moja mapema mwaka huu na kuweza kujiunga na kambi ya Rais William Samoei Ruto kukutana na Raila Odinga. Mara ya kwanza waliweza kupatana maeneo ya Mombasa kipindi ambacho Raila alikuwa ameelekea kushuhudia maonyesho ya agriculture, mukipenda maonyesho ya ukulima upande huo. Bi Aisha Jomwa waliweza kupatana naye Raila Odinga katika sherehe hizo ambazo ziliweza kuandaliwa naye Gideon Maitha Mungaro za kuweza kusherekea ushindi wake. Viongozi kadhaa kutoka chama cha ODM waliweza kumpongeza kiongozi huyo kwa kuweza kupeperusha bendera ya ODM kwenye kaunti hiyo vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba chama cha UDA akikuweza kuibuka mshindi. Zidi kupiga subscription penzi mtazamaji, na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa.